ya unabii. Roho ya unabii iko ndani ya kanisa moja tu katika ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kujua na ni wakina nani ama ni kwa nini inakuwa hivyo. Tuanze moja kwa moja mpaka kitabu ambacho tunakijua vizuri sana, kitabu cha Amos 3:17. Mungu anazungumza mwenyewe akisema kwamba hawezi fanya neno lolote ila kuwafunulia manabii siri yake. Na siri hii imefunuliwa kwa watu wa Mungu. Na kanisa hili ambalo limefunuliwa siri hii lina mwelekeo mpaka sasa. Linazo nguzo ambazo limelishika kanisa hilo, haliwezi likaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba msomaji uliyefika pale usome Amos 3:7. 7 inasema, Ndio. hakika Bwana Mwenyezi hatafanya neno lolote Ndio. ila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu hatafanya neno lolote ila kuwafunulia watumishi wake, watu wake, manabii wake katika mambo yote ambayo Mungu anataka ya muongoze Mwadventista. Zaburi 119 aya 115 inasema inasemaje? Inasema neno lako ni taa. Hakuna kitu chengine kitamuongoza Mkristo yote isipokuwa ni neno la nani? La Mungu. Kwa hivyo Mkristo yote ndani ya dunia hii, hakuna kitu ambacho kinaweza kumuongoza isipokuwa ni neno la Mungu peke yake. Ndipo mwandishi anapotuambia kwamba Mungu anazungumza kwa watu wake. Na watu wake ni wakina nani? Ufunuo inatueleza, inatuambia watu wake. Ufunuo 12 aya ya 17. Naomba msomaji hivyo umefika pale na uweze kusoma hiyo Ufunuo 12 aya ya 17 inasemaje? Ufunuo 17. 12:17 Ufunuo inasema, kisha lile joka likapatwa na hasira. Ndio. Kwa ajili ya huyo mwanamke. Na likaondoka ili kupigana vita na watoto waliosalia huyo mwanamke. Yaani wale wanaozitii amri za Mungu na kuushika ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu joka, tunaposoma kiunabii, wale ambao hawatujajua unabii, ni kwamba tunaposikia neno joka linamsimamia nani? Shetani. Kwa hivyo yule shetani akamkasirikia mwanamke. Mwanamke ni nani? Unaposoma unabii wa kitabu cha Ufunuo 12, mwanamke ni kanisa. Akakasirikia lile kanisa. Kanisa linalofanya nini? Kanisa linaloshika amri za Mungu na lina ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Karama mojawapo ambayo naizungumzia hii, kanisa lisilokuwa na ushuhuda wa Yesu, yani roho ya unabii, kanisa hilo halijui linaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa hilo litakuwa linatapatapa, lakini halina mwelekeo. Lakini kanisa ambalo lina roho ya unabii linajua linaelekea wapi. Kanisa hili linaongozwa likijua mbele yake kuko na nini, na linafahamu tulikotoka ni wapi na tunakoenda ni wapi, kwa sababu lina nguzo ya nini? Ya roho ya unabii. Ndani ya kanisa kunazo nguzo nyingi ambazo zimeshikilia kanisa hili. Wakati wa Pentekoste, Matendo 2, wakati wa Pentekoste alipomwagwa roho, watu walipewa karama tofauti tofauti. Wengine wakapewa karama ya nini? Ya kufundisha. Wengine wakapewa karama ya uponyaji. Wengine wakapewa karama, kila mtu akapewa karama yake. Sasa hii hapa ndani ya kanisa pia, usipokuwa na karama zote lakini kukose kuwa na karama ambayo ni nguzo imeshikilia hilo kanisa, roho ya unabii, hilo kanisa hilo litakuwa haliwezi kusimama, na hata likienda litakuwa linatapatapa, halijui linaelekea wapi.
Tuangalie huyo Ufunuo 19 aya ya 10. Biblia inasema nini? Nazungumzia juu ya karama hiyo ya unabii. Karama hiyo ni nini? Ufunuo ngapi? 19:10. 19:10 inasema, ndio ndipo nikaanguka kifudifudi miguuni pake. Ni Yohana huyo anaonyeshwa. Anasemaje? Akaanguka kifudifudi miguuni pake ili kumwabudu. Ndio. Lakini yeye akaniambia, usifanye hivyo. Mimi pia ni mtumishi mwenzako. Mimi ni mtumishi mwenzako, pamoja na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Ndio. Mwabudu Mungu. Ndio. Maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu ndio kanisa likimshuhudia Yesu. Yesu ni Bwana wa maisha yetu na tunamshuhudia Yesu. Na tunahubiri habari za Yesu. Alizaliwa vipi na akaendelea katika maisha yake vipi mpaka akaenda mbinguni. Lakini kanisa hili limekosa kipengele cha kuishika amri za Mungu. Kanisa hili bado liko na shida. Kanisa la Mungu ambalo lilichagua akalipa kushika amri pamoja na kumshuhudia Yesu, kwa hivyo linakamilika katika roho ambayo roho hii tunaizungumzia, roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende moja kwa moja ili tuangalie vizuri na tupate kuelewa karama hii ya roho ya unabii ni kwa sababu gani. Mungu alipokuwa mwanzo anawatoa wana wa Israeli katika nchi gani? Misri. Akawapa manabii waongoze. Manabii wale waliokuwa wanaongoza, wa kwanza alikuwa ni nani? Musa akawaongoza wana wa Israeli katika safari ile ya kwenda nchi ya ahadi. Na Musa alikuwa ana uongozi wa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo akiwa nabii anamtegemea Mungu kumwambia kwamba fanya hivi na hivi. Waambie watu wangu hivi na hivi. Waambie watu wangu wasifanye hivi. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anawaongoza kupitia kwa nani? Kwa Musa. Hivyo hivyo kanisa ambalo Mungu amelichagua lina kiongozi ambaye ni nabii. Na nabii huyu ni nabii anayeenda sawasawa na vile Mungu anavyomtuma. Dunia hii imejaa manabii wengi sana. Wengi ambao wanaombea watu. Wengi ambao wanajiita kwamba wametumwa na nani? Na Yesu Kristo. Wametumwa na Mungu. Wamejaa wengi na wengi na wengi. Lakini nataka Mungu akaweka mpango wake. Na kwa faida gani Mungu aliweka huu mpango? Jambo la kwanza, nabii ana maana gani ndani ya kanisa, ama ana mahali gani ndani anapokuwa katika kuongoza watu wao? Kuna vipengele gani ambavyo viko vya muhimu ambavyo Mungu ametaka avifuate nabii huyu? Jambo la kwanza, kusudi la Mungu kwa ajili ya nabii ni kulijenga kanisa la Mungu. Point number 1. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufanya nini? Kulijenga kanisa la Mungu. Kulifanya kanisa la Mungu lijengwe. Lijengwe kwa misingi gani? Kwa misingi ya kiroho na mambo ambayo yanalihusu kanisa la Mungu. Tuangalie Biblia inatuambia nini. Wakorintho wa kwanza 14 aya ya 3. Kwa hivyo nabii akiwa ndani ya kanisa, faida moja ni kujenga kanisa la Mungu. Alijenge kanisa la Mungu. Anapokuwa nabii kwa faida ya kulijenga kanisa la Mungu. Wakorintho wa kwanza 14 aya ya 3. Ukiwa na swali pia na kuruhusu niulize. Na nikiwa naenda mbio pia unaambia uko mbio sana. Naona mbona punguze speed kwa sababu unanipita. Nitaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji usome Corinthians 14 verse 3. Nasema lakini anayetoa unabii anasema na watu kuwajenga. Anasema na watu akifanya nini? Akiwajenga, kuwatia moyo na kuwafariji. Kwa hivyo faida ya nabii ndani ya kanisa lake Mungu ni kuwajenga. Pakiwa na nabii lazima ajenge kanisa la Mungu.
si kwamba aitishe tu sadaka. Toeni ubarikiwe. Mwingine anasema ukija mikono mitupu, kama hutatoa sadaka ya shilingi 1000 huwezi barikiwa. Anatoa mpaka kiwango cha kubarikiwa kwa sababu ya sadaka ambayo anahitaji. Je, hayo ni makusudi ya Mungu? Ni ajenge kanisa. Katika kulijenga kanisa, Mungu ana maagizo yake aliyoagiza. Akasema nini? Leteni dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Zaka na sadaka, ikiwa ni mali yake inakuwa takatifu, tunamrudishia Mungu. Hajasema kwamba lazima umnunulie mchungaji nini? Yaani, hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba anasema kwa hapo sema no. Tunajifundisha kwamba faida ya nabii ndani ya kanisa ni kulijenga kanisa la Mungu. Si kuitisha sadaka kwa manufaa yake, ni kulijenga kanisa la Mungu. Point number 1. Point number 2. Point number 2, kulisaidia kanisa la Mungu, kulisaidia kulijenga na kulisaidia. Kwa hivyo number 2 ni kulisaidia kanisa la Mungu, kulisaidia kanisa la Mungu ili lizidi kusonga mbele, lipate kwenda katika hatua zote. Musa alipokuwa na wana wa Israeli, walipokuwa nafika mahali wana manunguniko, Musa walikuwa anafanya nini? Anajaribu kuwasaidia. Kwa hivyo nataka kusema nini? Kulisaidia kanisa la Mungu. Palipo na shida, kuna lazima watu wa Mungu watakuwa na shida, watakuwa na matatizo yao ya binafsi. Akiwako nabii kwa faida nyingine ni kulisaidia. Tuangalie Biblia inatuambia nini. Waefeso 2 aya 20 na 21. Waefeso 2:20 inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ndio. Naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Ndani yake jengo lote limeshika msingi. Kusimamishwa pamoja na kusimamishwa kuwa hekalu takatifu katika Bwana. Analisaidia hili kanisa kuinuka. Huyu ni nabii aliye wa kweli. Hili kanisa linapojengwa, ambayo Yesu Kristo akiwa msingi, nabii wa ukweli atahakikisha kanisa la Mungu alifanya nini? Halianguki. Kanisa la Mungu linaendelea mbele. Hiyo ni nguzo ya pili katika nabii aliye wa kweli. Tutazungumzia tu vitu vinne ili nikimbie kwa pointi nyingine. Ikiwa nimezungumzia cha pili, alafu huyu nabii anajua kulisaidia kanisa kujua nyakati zilizo za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nabii anatakikana ajue kulisaidia kanisa kujua nyakati zilizo za hatari. Si nabii yuko pale lakini hajui ni wakati zapi zitakuwa za hatari, kwa hivyo kanisa linatumbukia katika hatari pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyojua sisi wa Adventista, tunajua kwamba kutakuja wakati tutalazimishwa kuabudu siku ambayo sio siku ambayo Mungu alichagua kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yote yalitabiriwa na tunayangojea tukijua kwamba ni kitu gani kiko mbele yetu. Kwa hivyo nabii inatakikana alisaidie kanisa kujua ni nini siku za hatari ziko mbele yake na apate kuzitambua ili kulielekeza kanisa. Haya, nikiwa tunataka tunukuu, tunaangalia kitabu cha Matendo 11:27. Tutaenda mpaka hiyo, tutaisoma mpaka 30. Matendo 11:27 inasema, ndio wakati huo manabii walishuka toka Yerusalemu hadi Antiokia. Ndio. Mmoja wao jina lake Agabo akasimama akatabiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itaenea ulimwenguni mzima. Njaa hiyo ilitokea wakati wa utawala wa Klaudio. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa ajili ya muda uachie pale msomaji. Huko mbele utaendelea mwenyewe. Nukuu haya hiyo alafu tutaendelea. Nabii huyu kidogo tunaona kwamba analionyesha kanisa kwamba kutakuwa na nini? Na njaa.
na hiyo njaa aliyoitabiri kweli inafanya nini? Inatokea. Kwa hivyo hawakushtukia tu wameingia katika njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nabii wa kweli lazima alisaidie kanisa kujua ni kitu gani kilicho mbeleni. Hiyo ni namba 3. Namba 3, huyu anathibitisha imani kwa wakati. Huyu nabii lazima athibitishe imani kwa wakati wowote, athibitishe imani. Huyu nabii wa kweli. Lakini nabii ambaye hathibitishi imani kwa ukweli, huyo nabii si wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunataka tuangalie tunukuu katika Biblia. Biblia katika kitabu cha Matendo 15 aya 32. Nasema nini? Amesema Matendo 15:32. 32 inasema Yuda na Sila ambao wenyewe walikuwa manabii, ndio wakanena maneno mengi ya kuwatia moyo, ndio, na kuwajenga, ndio, katika imani wale ndugu walioamini. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nabii aliye wa kweli atahakikisha kila mtu imani yake inaboreka katika Ukristo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nabii utajua huyu ni nabii aliye wa nini? Kwa kweli. Tukienda moja kwa moja, tunataka tunukuu katika kitabu ambacho tutaangalia Petro wa kwanza 1 aya ya 10. Tunataka tuangalie vitu vitatu ambavyo vinapatikana ndani ya kanisa hili la kwetu. Hivi vitu vitatu hivi vikiwa vinapatikana na viko wazi, tutakuwa tunajua kwamba huyu Roho wa Mungu na karama ya unabii iko ndani ya kanisa hili ambalo tuko ndani. Tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza 1 aya ya 10. Petro wa kwanza 1 aya ya 10 inasema, kwa habari ya wokovu huu, ndio wale manabii waliosema kuhusu neema ambayo ingewajia ninyi, ndio walitafuta kwa bidii na kwa uangalifu mkubwa. Ndio. Tuende 11, wakijaribu kujua ni wakati upi na katika mazingira gani ambayo Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao alionyesha alipotabiri kuhusu mateso ya Kristo na utukufu ule ambao ungefuata. Bwana Yesu asifiwe. Katika manabii ambao walitangulia huko nyuma, tumepata kwamba wakatabiri, wakafanya msingi na kuelimisha kanisa la Mungu. Hivyo hivyo pia siku hii ya leo bado kuna nabii ambaye yuko ndani ya kanisa letu na amefanya kanisa hili limekuwa na msingi. Na ni vigezo gani ambavyo vinapatikana katika nabii huyu? Jambo la kwanza, nabii huyu anapolitaja ama anapotabiri jambo linafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapotabiri nabii litu lifanyike, huyo nabii ni nabii ambaye anaongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Naomba msomaji twende moja kwa moja katika kitabu kingine cha Waefeso 4 aya ya 11. Waefeso 4:11 ndio nasema, ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume, ndio, wengine kuwa manabii, ndio, wengine kuwa wainjilisti, ndio, wengine kuwa wachungaji na walimu. Ndio. Haya, ninapozungumzia juu, usisahau juu ya nguzo ambayo ni karama ya unabii. Nguzo moja ndani ya nguzo zote ambazo hiyo ni nguzo ya 18. Nataka nirudi hapa nyuma ili ndio tujue tuko pamoja. Nataka tuanze nguzo ya kwanza. Tunajua nguzo ya kwanza ndani ya kanisa letu ni nini? Tunaweza zitaja ili tuwasaidie ambao hawajui. Nguzo ya kwanza ni gani? Nguzo ya kwanza kanisa letu la Wasabato ni gani? Mungu Baba. Enda ananiambia Mungu Baba. Ni mkweli?
Bwana Yesu asifiwe. Ni mkweli. Sasa naomba kila mtu aamke, wale ambao tunasinzia. Naona nikiendelea mfululizo tutabaki tumelala. Fadhali tuulizane maswali mengi. Nguzo yetu ya kanisa, nguzo ya kwanza ndani ya kanisa letu la Adventista ni nguzo inayosemaje? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo ya kwanza ya kanisa letu la Wasabato ni neno la Mungu. Tunapoliamini neno la Mungu, hili neno ndilo linalotuongoza. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Mimi nilikuwa nazungumzia nguzo ya 18. Naomba tuanze nguzo ya kwanza ni neno la Mungu. Nguzo ya pili, Utatu. Utatu Mtakatifu ni nguzo ya pili. Tunapoamini kwamba kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sisi ni Waadventista ambao tumeshikilia imani yetu, na nguzo hii ndio inayotusaidia maisha yetu. Haya, nguzo ya tatu, hizi zinafuatana: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi zinafuatana. Sawa? Kwa hivyo tumesema tumefika nguzo ngapi? Ya tatu. Sasa sawa. Tumesema ya tatu, tukasema Utatu Mtakatifu. Alafu tukaja ya 4, Baba. Baba ni ya tatu, Baba. Sawa? Ya pili ni Utatu. Alafu ya tatu ni Baba. Ya 4 Mwana. Ya tatu, ya tano Roho Mtakatifu. Nimefika nguzo ya 5. Kwa Adventista hizi nguzo ni tuzijue zote. Naona mkono, kuna swali? Hizi nguzo ni tuzijue. Na tukao tumebatizwa hata kuwasaidia wengine ambao ni wageni. Lazima pia sisi hizi nguzo tuwe tunazijua kwa uzuri. Nguzo ya 5. Ya 6 uumbaji. Ya 7 hali ya mwanadamu. Hali ya mwanadamu. Naona dada anaandika. Itabidi tuende zote mpaka tuzimalize ili zasipotee. Haya. Tumefika ya 7. Ya 8 pambano kuu. Ya 8 pambano kuu. Ya 9 maisha na kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Maisha na kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Haya. Naomba kwa ajili ya muda hatutazimaliza zote. Tumefika na mangapi dada? Tumefika na mangapi? Namba 10 ndio tuachie pale. Nguzo namba 10. Kwa ajili ya muda tutapatia namba 10. Wacha nirudi katika fundisho. Tunapoendelea katika fundisho letu, tunaangalia nguzo hii ya 18 ambayo ni karama ya unabii, ambayo nabii tunatafuta nabii ambaye ni wa kweli. Nataka niulize swali. Nazungumza kwa polepole. Akiombea mtu anapona, sio? Si ndio? Akiombea mtu anapona. Ama si ndio? Sio wanaamini wakienda huko ukiombea wanapona. Ama nasema uongo mimi? Akienda huko wanapona. Nataka niulize swali. Sisi ni nabii wa kweli aliyetumwa na Mungu. Sina vile tumwa na Mungu. Sina vile tumwa na Mungu. Lakini akikuombea na pona. Je, akitabiri? Hata waganga wanatabiri. Hata wazee wakati wanatabiri. Lakini nafikiria kuhusu nabii. Anayesema nabii alikuwa na Mungu. Nataka tuwasaidie wengine ambao wajue kwamba nabii aliyetumwa na Mungu kuna vigezo vyake tutaviangalia. Ili tujue nabii huyu ni kweli ametumwa na nani?
Mungu hata kama anaombea mtu anapona, anatabiri kitu kinafanyika, lakini kuna vigezo ambavyo lazima uviangalie, ndivyo vitakavyokusaidia kujua huyu ni nabii wa nini, wa kweli. La kwanza tumekwisha kulitaja pamoja kwamba nabii huyu anapotabiri, kitu anachokitabiri kinafanyika. Sawa, anatabiri, hilo jambo linafanyika. Juu tu ni kutabiri peke yake ifanyike ndio tuseme huyu nabii wa kweli? Haya, jambo la kwanza, anatabiri kinafanyika. Biblia inasema nini? Kitabu cha Kumbukumbu 18 aya 21, 22. Biblia inataka tupatie mwongozo sasa. Jambo la kwanza tumeanzia pale cha kipengele cha kwamba anatabiri inafanyika. Biblia inasema nini? 18:21 inasema naweza kuulizana wenyewe, tutawezaje kujua wakati ujumbe haukusemwa na Bwana? Huyu nabii huyu utajuaje kwamba huyu si nabii? Ujumbe aliosema haukusemwa na Bwana. Haya, twende 22. 22 inasema ikiwa kile nabii anachotangaza kwa jina la Bwana hakikutokea au kutimia, huo ni ujumbe ambao Bwana alisema. Biblia inasema nini? Kile ametabiri hakikufanyika. Huyo nabii huyo hakutumwa na nani? Mungu hajamtuma, ametabiri na hakukufanyika. Mmoja akatabiri, siku nyingine akasema, wakati tuko karibu na siasa, akasema mimi nitapita katikati yao. Akawa anataka urais. Tunakumbuka. Tumesahau. Akasema kwa bidii katika maredio, in the name of God, heavenly God. Kwa jina la nani? Na Mungu aliye mbinguni, atapita katikati yao na atakuwa nini? Yeye alikuwa rais. Alitabiri, lakini alipotabiri haya alikuwa anatabiri kwa nafsi yake mwenyewe. Lakini hapo ametumwa na nani? Na Mungu, hakikufanyika. Hiyo ni point number 1. Anapotabiri nabii inafanyika. Haya. Number 2. Je, anatoa unabii ama anatoa mafundisho yanayoambatana na Biblia? Unabii ni nabii kweli, lakini anapofundisha mafundisho yake yanaambatana na Biblia. Ikiwa mafundisho yake na anapokizungumza jambo lake linaambatana na Biblia, huyu ni nabii ambaye anatumwa na Mungu. Tuangalie Wakorintho wa kwanza 14:32. Wakorintho wa kwanza 14:32. 32 inasema roho za manabii huwatii manabii. Maana Mungu si Mungu wa mchafuko, bali ni Mungu wa amani. Kama ilivyo katika makusanyiko yote ya watakatifu. Nataka niseme kitu. Mungu si Mungu wa nini? Wa machafuko. Ndani ya ibada zake si ibada za nini? Za machafuko. Lakini unapoingia mahali pana ibada za machafuko, hapo mahali pana ibada ambazo hata Mungu wetu si Mungu wa machafuko, lakini zinafanyika pale ndani. Wengine wanasukumwa, wanaanguka, wengine wanalia, wengine yaani machafuko ambayo wewe hujakuwa muamini wa dini yoyote, unapoingia pale ndani unachanganyikiwa. Nabii huyu analiongoza kanisa hili. Nabii huyu ametumwa na Mungu? Hajatumwa na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema si Mungu wa machafuko. Haya, hiyo ni point number 2. Point number 3. Je, anatambua kufanyika kwa Yesu kwa mwili? Hiyo nabii anatambua kwa Yesu alikuja akafanyika kwa mwili, akaishi na wanadamu, akafanyika kwa na mwili wa binadamu. Anatambua. Anaweza kuwa ni nabii mzuri, lakini hatambui hivyo. Biblia inasema nini? Tuangalie Yohana wa kwanza 4 aya ya kwanza mpaka 5.
Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka 3. inasema, Ndio. wapendwa, msiamini kila roho, Ndio. bali zijaribuni hizo roho, muone kama zimetoka kwa Mungu. Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea. Hivi ndivyo mnavyoweza kutambua roho wa Mungu. Ndivyo na ndio pointi, ngoja kidogo. Hivi ndivyo unavyofanya nini? Hivi ndivyo mnavyoweza kutambua roho wa Mungu. Hivi ndivyo mnavyoweza kutambua roho wa Mungu. Mnaweza tambua roho ya Mungu kwa namna gani? Biblia imeeleza. Soma. Kila roho inayokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu. Kila roho inayokubali Yesu Kristo alikuja kwa mwili imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo nabii yeyote anayekubali Kristo alifanyika kuwa mwili imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini nabii asiyekubali, hiyo roho haijatoka kwa nani? Kwa Mungu. Msomaji, endelea. Tatu inasema, lakini kila roho ambayo haikubali Yesu haitoki kwa Mungu. Hii ndiyo roho ya mpinga Kristo. Hii ndio roho ya nani? Ya mpinga Kristo. Kwa hivyo huyu ni nabii. Ni nabii kabisa, anasema huyu ni nabii. Wengi wanamkimbilia, lakini akiwa anakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu na Yesu hakufanyika kuwa mwili, hakufanywa kuwa mwili, hakujifanya kujinyenyekeza hali ya kibinadamu. Huyu nabii huyu si wa ukweli. Haya, tunaangalia pointi nyingine. Nasema nini? Nabii ana matunda mema au mabaya. Nabii huyu ana matunda ya aina gani? Mema ama ni mabaya? Ana matunda gani? Tuangalie Biblia inasema nini. Petro wa pili 1:21. Petro wa pili 1:21 inasema, kwa maana unabii haukuja kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu. Ndio. Bali watu walinena yaliyotoka kwa Mungu, ndio, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nabii haukuja kwa mapenzi ya Mungu. Nabii huyu lazima awe matunda yake anayonena na anayotenda yako sawa sawa. Tuangalie kitabu kingine ili ndio tuweze kufafanua vizuri. Ikiwa ni Matendo 7:16. Matendo 7:16 inasema, ndio, miili yao ilirudishwa Shekemu na kuzikwa katika kaburi ambalo Abrahamu Matendo 7:16. Matendo 7:16. Miili yao ilirudishwa ndio Shekemu na kuzikwa katika kaburi ambalo Abrahamu alinunua kutoka kwa wana wa Hamori kwa kiasi fulani cha fedha. Luka 20:18. 18 inasema, ndipo mfalme mwingine ambaye hakujua lolote kuhusu Yosefu akatawala Misri. Twende 20. Wakati huo Mose alizaliwa, naye hakuwa mtoto wa kawaida. Ndio. Akalelewa nyumbani kwa baba yake kwa muda wa miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokitafuta pale, wacha niangalie katika kitabu cha Yakobo 5:17. Yakobo 5:17 inasema, ndio, Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Good. Endelea. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Ndio. Akaomba kwa bidii kwamba mvua isinyeshe. Nayo haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Ndio. Nabii ambaye ametumwa na Mungu ana asili ambayo huyu nabii matunda yake ni ya kuonyesha jinsi Mungu anavyomtumia. Tunaambiwa Eliya hapa alikuwa mtu wa hali ya kibinadamu kama mimi na wewe, lakini kwa hali ya matunda ambayo alikuwa anaonekana Eliya, Mungu alikuwa amemtumia. Tunakumbuka Eliya pale mlima Karmeli anakuwa na ujasiri kwa vile ambavyo anasema Mungu wa kweli ni Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Matunda yanadhihirisha kwamba huyu nabii ni kweli
Mungu alimtuma. Na anapodhihirisha kwamba ni kweli Mungu amemtuma, huyu nabii anasaidia katika kuonyesha kwamba Mungu anamuongoza katika yote. Haya, nataka niingie katika kipengele kingine ambacho pia kitakusaidia kujua kwamba nabii huyu ni wa kweli. Kukubaliana na Biblia. Nabii huyu pia lazima awe anakubaliana na nini? Na Biblia. Nabii anaweza kuwa na tabiri kinachofanyika anatabiri, lakini Biblia hakubaliani nayo kiukamilifu. Kitabu cha Mathayo 5:17 inasema nini? Mathayo 5:17. Usidhani kwamba nimekuja kufuta sheria au manabii, sikuja kuondoa bali kutimiza. Yesu Kristo alikuwa anakubaliana na kile kilicho ndani ya Biblia kwa Biblia yote kamili. Lakini nabii huyu anakubaliana, lakini akifika kwa amri 10 za Mungu anabadilika. Nasema hizo ni za Wayahudi. Hizo ni ziligomelewa pale msalabani. Huyo nabii kama huyo ambaye hakubaliani na Biblia kamili, nabii huyo hajatumwa na nani? Hajatumwa na Mungu. Kwa hivyo nabii utamjua kwamba ametumwa na Mungu kwa sababu anakubaliana na Biblia. Haya, huyo nabii anamkiri Yesu, hiyo pia tumezungumzia. Haya, kazi yake na mvuto wake, nabii huyo ana mvuto wa kazi yake ni uko katika hali gani? Mvuto wa kazi yake utapata kujua huyu ni nabii ambaye ametumwa na Mungu ama hajatumwa na Mungu. Kuna kitabu ambacho kinaitwa the Step to Christ, ambacho kinakiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Ellen G. White anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo katika kipengele hicho nitaka kusema nabii yote anayekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nabii huyo yuko sawasawa na njia ya Mungu. Kipengele cha mwisho ambacho nataka kuzungumzia, huyu nabii lazima au anazungumzia na anaongozwa na Biblia katika kila jambo. Kila jambo nabii huyu utajua ni nabii kweli, anaongozwa na Biblia katika kila kanuni anayozungumza ama anayotenda. Nabii huyu utajua ni nabii kweli. Mahali nimefika, kuna mtu ana swali ama kuna mahali nilimwacha nyuma? Basi na dakika 4 peke yake. Nataka nichukue hizo dakika 4 kwa ajili ya maswali. Ndio bado ningependa niongee, lakini bado kidogo imeisha. Ninapenda mahali nimefika niwachie pale, lakini simwache bure, nipatie nafasi ya maswali. Kuna mtu ana swali? Unampea sana swali. Siambea ya pelizate ukaongere. Ndio kusema. Sijamponda. Na kama una swali unataka kueleweka. Kuna swali? The question is, vile huwa unasema na sauti ndogo sasa hivi watu wanaenda hiyo ponyaji, how do we call it? Is it healing? Is it real? Kwa sababu wanasema nilikuwa nasikia kwa nina shida fulani, nimeenda huko ameniombea. So how do we? Haya. Kama ni kuverify ama yeye mwenyewe anasema ni mimi niko sawa sasa hivi. So sijui tuta answer that person. Haya, kuna swali hapa. Kuna swali. Swali anauliza kuhusu mwenyewe amepona, si ndio? Mwenye aliombewa amepona. Mwenyewe anasema amepona. Kipengele ambacho nimekizungumzia ninasema kwamba nabii huyu anaweza kuwa anaponya. Bwana Yesu asifiwe.
anaponya. Anachokitabiri kinafanyika. Ameponya, ametabiri, kinafanyika. Lakini hakubaliana na neno la Biblia kikamilifu. Huyu ametoka kwa Mungu. Nimesema nabii yoyote utampima na msingi wa Biblia. Na kumpima nabii katika msingi wa Biblia humpimi na kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Humpimi na kitu kimoja. Unampima na yote niliyoyataja vipengele vingapi? Nimetaja 4. Sawa. Cha kwanza tukasema nabii anaweza kuwa akiombea inaona. Ataweza tabiri, lakini hakubaliana na neno la Biblia. Kuna mahali anaongozwa na Biblia, ikifika mahali hivi anakwepa. Wakati anapokwepa, anaharibu. Kwa sababu gani? Hafuati neno la Mungu kiukamilifu linavyohitajika. Na nabii huyu inatakana awe anaenda sawasawa na nini? Neno la Mungu. Tukachukua mfano, anafuata amri zote 10 za Mungu. Sasa amri ya 4 hakwepi amri ile ya 4, anaenda sawasawa na amri hiyo ya 4. Amri ya 4 inayosema nini? Kumbuka siku ya Sabato ni takatifu, fanya kazi. Mambo yako yote, siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako. Atapumzika katika siku ambayo Mungu anahitaji wanadamu wote wafanye. Hapa sijafikiri. Kwa sababu huyu atasema sijui kama anatoka kwa Mungu ama kwa shetani, sijui, lakini ilikuwa ni shida na sina tena. Na ilikuwa shida yangu. Unakumbuka huyu alikuwa kwa Biblia anasema alikuwa shida na macho na Yesu macho. Alafu alienda na watu walikuwa wanamuuliza ni nani? Who gave you? Kwa mimi sijui, lakini what I know is that I was right, now I see. So alikuwa anasema mimi sitaki kujua kama ni nani, and what I know is that I was blind and now I'm so. So hata huyu bado atasema hivi. Hata ukimwambia huyu he doesn't follow all these things, he doesn't follow commandment, hayuko whatever, lakini nakwambia nilikuwa nina shida hii fulani na sasa hii imeenda. So how do we convince that person that you are not supposed to be following this prophet? Kwa sababu hiyo ni shida sana. Nimetarajia kusema ilikuwa shida ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Yesu Kristo alisema siku za mwisho kutatokea manabii uongo. Na wengi watatoa ishara hata kushusha moto kutoka wapi? Na pia mtu aseme hapa anataja jina la Mungu ashukishe moto ushuke hapa duniani. Wanadamu wengi watakufuata. Hiyo ndio shida ya wanadamu. Na ndio shida ambayo iko sasa. Anapotenda muujiza, anasemekana kwamba anatumia uwepo wa nani? Wa Mungu. Ama anaongozwa na nani? Na Mungu. Huyo ni nabii ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kwako Mwadventista ambaye uko ndani ya kanisa ambalo unajua nguzo ya 18 msingi wa roho ya unabii, ambapo nabii wa ukweli ni awe anaenda sawasawa na nini? Na Biblia takatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha mwisho. Kwa hivyo kwa yule ambaye hajajua, ninachotaka kukwambia tu, utamsaidia hatua baada ya hatua. Hata mtoto hakui kwa siku moja akatembea na akaenda na ukamwona akifanya. Anaenda hatua baada ya hatua baada ya hatua. Kuna siku moja utamwona mtoto huyo anatembea. Unaelewa? Kwa hivyo nataka kusema nini? Unapomsaidia mtu kama yule, usitegemee kwamba siku hiyo ya kwanza umemwambia kwamba vipengele vya nabii aliye wa kweli ni hivi, na utake kwamba kila kitu ameshakupokea na mtukubali jinsi ilivyo. Lazima itakuchukua muda, hatua baada ya hatua, siku baada ya siku, mpaka siku moja Roho wa Mungu atazungumza nawe. Naona hapo kuna mtu anaswali wengine comment si swali. Lakini si swali Baptista. Tunajua unabii, lakini ni kama ambayo haukusaidii. Maana tunajua
tunafanya mambo yetu, lakini unaangalia ile sababu tunayokuja. Siku nikiona Sunday leo imekuja, basi na mambo yangu ni ruku. Tumekuwa tumepotea kabisa, tunafikiri tunaweza kumchezea Mungu sawa. Unabii unatakikana kututayarisha sisi kiroho kuanzia leo, lakini mara nyingi tunaenda kinyume na ule unabii. Tunaujua kwa kufundisha watu, lakini sisi wenyewe ni kama watusaidia. Hiyo comment ni nzuri. Wacha nimwambie kitu kimoja. Mtu anapokimbia mbio, achukue hatua kutoka hapa mpaka tu hapo uwanjani, wakati anajua mdalili, akimbie mbio mpaka hapa mdalili, arudi hapa tena mbio, aje akae hapa. Na mtu ambaye kila asubuhi anakimbia mbio hapa kwa mdalili akirudi, waulize hao wawe wawili ama waangalie wenye wote wamekimbia mbio. Kuna mmoja utampata ile hali ya kukimbia mbio hapa mpaka mdalili, ela anahema sana, atakwambia amechoka, hata kusimama ni shida. Hata mwingine anaweza kuwa hata fika mgalini na kurudi hapo katikati ya kama. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumia mfano huu katika maisha ya Ukristo. Pasipo mazoezi ya kila siku kumwishia Yesu Kristo, ungoje mpaka siku ya mwisho hadi Sunday leo ndio uone utasimama. Utakuwa utasimama. Na hutaweza. Kwa sababu gani? Hujaishi katika mazoezi ya kumwishia Yesu Kristo. Maisha ya mazoezi ya kila siku ni hatua baada ya hatua baada ya hatua. Leo hii kuna dhambi ambayo mimi nilikuwa siwezi iacha, nimeizoea, lakini baada ya Roho Mtakatifu kila siku anakuzungumzia dhambi ile unaiacha, unarudi unaingia katika sehemu nyingine, unatakaswa polepole mpaka baada ya Sunday ama kabla Sunday haijafika, wewe utakuwa umetayarishwa. Na pia hata kipindi cha mvua ya masika itakapokuwa imemwagiwa watu wake, muhuri wa Mungu utakupata. Kwa sababu gani? Umeambatanishwa na Yesu Kristo, umefuata vile Mungu anavyohitaji uende katika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali ama kuna neno? Nataka kuongezea hapo. Tunakumbuka katika Biblia kuna mahali Yesu alilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alimwaga machozi kabisa. Maana walikuwa wanamuuliza maswali, Yesu anamuuliza, hata wengine wanaelewa kabisa, lakini wanamuuliza, yani hawaamini. Mpaka akasema, nyinyi watu mngekuwa mna imani angalau kama tembe ya haradali kadogo tu. Sisi imani tunataka, kwa sababu hata mama mwenyewe alipokwa na damu ya 10 wakati tulikuwa na hizo damu over 1 week, tunaanza tayari kuje alikufa tu pinde, lakini sasa alikuwa leo hii sisi miujiza zetu ni ya kuona, ile ya kufanya kusikia, ni tuone, na tukiona tunaishi. Sasa kule watu wamejazana, na mbio sasa hivi watu wamefungua. Sasa hivi kule hakuna watu kama zamani. Nafikiri watu wameenda kushtuka. Sasa kule mtu anakwambia mimi nilienda na nikapona. Wengine na waona kabisa hata kwa sababu kule atakupigana kwa sababu ambayo zake ni miongo hana nini hata atakupigana. Lakini wewe mwanadamu ama wewe msabato unakudumu katika imani, jiulize unaongozwa na nini? Imani ndio inatuua. Tungelikuwa tuko na imani, hata wewe mwenyewe ukiwa mgonjwa hivi, piga magoti, jiombea, mtaje tu Yesu na utapona. Hapo hatuko. Tunataka mtu aje akuletee chumvi, vitu vya maji na 1,000 na hapo jirani yangu tayari. Ukwambia hii chupa ya maji 1,200, ukamwaga moja kwa nyumba. Unaota kutoa, lakini Yesu mwenyewe akwambia nilitoa bure, chukweni bure, lakini uenda nunua na pakiti ya chumvi. Ndio mwage. Na hapo mtu atasema shida zangu zimeondoka zote. Kwa sababu ya nini? Imani. Lakini si yule mtu. Imani yake. Hiyo ndio inatuua. Imani hatuna, tumepotea. Tuangangana lakini imani imepungua. Mungu atusaidie. Turudishie imani yetu. Tuombe Mungu. Na hao ombezi mnaongea, msiongea hata nje, hata humu ndani wako.
Wasabato waombezi tuko nao, lakini wazee wameuogopa hata kuwafukuza. Wacha watuue. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naona ndio wazi. Nataka kusema ni nini? Wanadamu ndio tuko katika pambano. The great pambano kuu. Shetani tunaambiwa kwamba akamkasirikia yule nani? Joka ambaye akamkasirikia mwanamke. Yule joka akamkasirikia mwanamke ambaye ni kanisa. Kanisa linaloshika ukweli wa Mungu halitaacha kupigwa vita, kwa sababu hapo ndipo palipo na ukweli. Na vita vyetu vinavyoendelea navyo, shetani kila uchao ndivyo anavyozidi kuleta vita kwa aina tofauti tofauti. Anafanya kanisa letu ili Waadventista tulale kiroho, jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapolala kiroho, hata wale ambao ni manabii wa uongo, wao ndio watakaoonekana wana nguvu kutushinda sisi ambao tunaujua ukweli. Hiyo ni mbinu ya shetani, na mbinu hiyo anaendelea kila uchao, na kila siku ndani ya kanisa la Wasabato wengi wengine wanapotea kwa kukosa nini? Kukosa maarifa. Na kukosa maarifa huko ni kwa kukosa nini? Kusoma Biblia. Tunapokuwa tunasoma Biblia kwa ukweli, hatutakosa maarifa. Tunaweza tutakuwa na maarifa, hatutapotezwa na shetani. Si Mungu atubariki. Naona muda wangu umeisha. Nataka kuzungumzia. Ndio. Kuna mwalimu ambaye alikuwa mwalimu wa Sabato. Alizungumza na kusema shetani zaidi anaingilia kwenye kanisa. Hata ni wamaliza kanisa na familia. Na bado shetani anaweza kufanya miujiza ile ambayo pia Mungu anataka. Ndio. Isipokuwa yake ni fotokopi. Nataka nikwambie siri moja. Utakapojiambatanisha na Yesu Kristo kwa ukamilifu. Nasema nini? Kwa ukamilifu. Mungu anachukia dhambi. Dhambi zitafanya maombi yako utaona kana kwamba hayafanyi nini? Hata kama mgonjwa unaomba na hakuna kitu kinafanyika. Lakini sijasema kwamba wote wanaomba kwamba wametenda dhambi na hawajapona kwa sababu wametenda dhambi. Pia Mungu ana kusudi na lengo katika maisha ya kila mtu. Isipokuwa nataka kusema nini? Nataka kusema shetani anatufanya kwamba ule utukufu wa Mungu usifanye kazi katika maisha yetu. Huwa anataka atutoe pale. Anapojifanikiwa kututoa pale tu, basi tunaona kwamba sisi tukiomba Mungu atufanye nini? Atusikie. Tuweze kupona, tuweze kufanya miujiza, lakini tunao uwezo kwa sababu Mungu anahitaji kazi yake watoto wake wafanye. Mungu atubariki. Naomba tuwachie pale. Naomba tusimame tuimbe, alafu tunaomba. Kristo wa neema namba ngapi? 10. Haya, namba 10. Kristo wa neema namba 10, alafu tutakuwa tunaomba. Kristo wa neema yote, pigo. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifurizo ya baraka, inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote.
sana Bwana, aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya. Nitalie moyo wangu uwe wako kamili. Naomba. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukiomba uzidi kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa yale ambayo umetufunza kwamba tunaweza kutambua nabii wa ukweli kwa njia gani, na pia tunaweza kujua nabii wa uongo kwa njia gani. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba kwamba utupe nguvu, shetani asiweze kututeka kwa kutumia manabii wa uongo. Shetani asiweze kututeka na kutupoteza kwa yale ambayo Mungu wetu umetufunulia leo. Yazidi kutuongoza ili sote tupate kutayarishwa kwa ufalme wako. Dhambi zetu tunaomba ukapate kuziondoa, utusafishe na kututakasa, utukubali masaa haya ili sote tutayarishwe kuingia katika ufalme wako. Tunakushukuru kwa sababu tunajua umesikia na utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi wetu. Amen. Wabariki. Bado inatoa nafasi ikiwa kuna mtu ana swali wakati wote. Naweza tu kaniona nikaniuliza swali. Kuna jambo ambalo nahitaji tuje tujifunze pamoja pia. Nakupa nafasi hiyo. Naweza sema kuliko kazi. Tayarisha uje tujifunze pamoja. Mtasemaje kwa fundisho la Biblia hilo na Bible study nzuri? Asante sana. Shukuru sana Elda kwa Bible study ambayo imetuchangamsha. Kwa hivyo itakuwa vyema hata afadhali kukosa asubuhi kuliko jioni. Sababu Bible study kama hiyo labda hungeipata, na pia jioni uko na uhuru wa kuuliza. Asubuhi kama ni mahubiri una nafasi ya kuuliza uwezi. Kwa hivyo jioni ni wakati mzuri sana. Mara nyingi nikisema kule kanisa ambalo nashiriki, saa 8 unakuta hakuna watu. Sasa lakini mnaenda wapi jameni? Na saa 8 ndio wakati ambapo ni wakati ambapo kama kuna swali uulize. Sasa saa 8 ndio hiyo unaenda. Kwa hivyo nyakati hizi tuko nyakati mbaya. Vile ambavyo Elda ameendelea ni kweli nyakati hizi ni mbaya. Shetani anajaribu kanisa lionekane kwamba sio Adventista. Ukweli unasemekana ni uongo tu, hakuna ukweli, kwa sababu wakituangalia hatuna tofauti na wao. Kwa hivyo tunapaswa tuweze kuwa na tofauti na wao. Kama wale wakienda kanisani wanaenda samoni kisha wanaenda kabisa, sisi tukienda kabisa kama wao hakuna tofauti. Lakini tukiwa na tofauti ya kwamba tuko na taratibu tofauti, ule kwa Adventista hasa itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo Mungu aweze kutubariki, na pia tunapoanza mwanzo huu uwe ni mwanzo mpya na iendelee namna hiyo. Kanisa hili litabarikiwa na karibuni utakuta limekuwa kanisa na hata zaidi ya kanisa. Nikisema zaidi ya kanisa ni kwamba unaweza kuwa na mipango zaidi hata ya kanisa. Kwa hivyo Mungu atubariki kwa hayo yote.
Basi wakati huu tumefika mwisho wa vipindi vyetu, sababu saa hii tunaelekea saa 10